Ndugu waandishi wa habari, kwa majina yangu ninaitwa Wilfred Alfred Rugina. Jina maarufu la utafutaji hapa mjini na la kisiasa ninaitwa Kikosi 602. Kazi ya kikosi hiki ni kazi za dharura. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, tumekuwa kwa siku za usoni tumekuwa na kitu kimoja kinaitwa kuhamahama kwa wanasiasa kutoka Chadema kwenda Chauma. Sasa mimi kama mwenyekiti wa Chadema kata ya Mgani, hawa watu ni kweli wamenifikia na wakanishawishi kwa mambo mengi sana, ikiwemo kunihakikishia kugombea ubunge jimbo la Nyamagana, ikiwemo pesa pia wamenitangazia dau. Mwisho wa siku mnamo tarehe 31 nikaenda kwenda kuwajoin kujua kweli hawa watu wana usiriasi gani. Kama mwenyekiti wa chama nikaamua kwenda kwao kwenda kuwasikiliza. Nilipofika kwenye kikao pale Tiboli, nikazungumza nao, nikawasikiliza. Na kizuri zaidi nikaweza kuaminika, nikapewa gari la PA kwenda kwenye matangazo, ambapo ruti yangu ilikuwa inaanzia Igogo mpaka Buongo, ambapo kwa maelezo yao Buongo ndipo sehemu ambapo wataanzia matembezi yao ya kwenda kwenye mkutano wa hadhara. Nimefanya kazi hiyo ya matangazo kwa siku 3. Na ninavyozungumza na ninyi mpaka sasa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla na chama changu, ni kwamba nimetoka kwenye gari la matangazo nikaja hapa kwa maana ya kuwaeleza Watanzania uhalisia huu ambao nimekutana nao nilipokwenda Chauma, kwa maana ya ahadi zile ambazo waliniahidi. Ndugu zangu, hawa watu waliniahidi kugombea ubunge, lakini nimekaa nao kwenye vikao vya ndani vya mkakati wa kutengeneza hii C4C kwa maana ya uzinduzi. Kwenye maelezo yao, hata ukisoma waandishi wa habari, ukisoma bango lao hili hapa linasema chama tangazo Chama cha Ukombozi wa Umma Chauma kinawatangazia wananchi wote wa jiji la Mwanza na viunga vyake tarehe 3 mwezi wa 6 2025 kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara utakaofanyika viwanja vya Furahisha. Mapokezi ya viongozi yataanzia Buongwa huku yakisindikizwa na helikopta kwa juu kuanzia saa 2 asubuhi na kuelekea uwanja wa Furahisha. Huku mgeni rasmi ni mwenyekiti wa chama taifa Hashim Rungwe Spunda, katibu mkuu Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Benson Kigaila na makomando waliokata shauri nchi nzima watakuwepo. Moja, kinachowaleta Mwanza, wanaotaka kugombea uchaguzi mkuu karibuni mpate utaratibu. Wanaotaka kuwa viongozi wa Chadema viongozi wa Chauma mnakaribishwa, karibuni. Wanachama wapya watapokelewa na kupewa kadi. Sasa ndugu zangu, hebu kwa akili yako, hata imagine ninyi waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza na kuniangalia hapa, wanatangazia umma kwamba wanaotaka kugombea ubunge wanakaribishwa, udiwani, wanaotaka kugombea uchaguzi mkuu wanakaribishwa. Alafu wewe uko kwenye kikao ambacho wewe wamekuahidi utagombea ubunge. Hebu chukulia picha hii ya hili swali. Yaani wewe unaambiwa tayari wamekuahidi kugombea ubunge, alafu wamewaita wagombea wengine ambao wako tayari kugombea uchaguzi mkuu. Hivi ninyi waandishi wa habari mnaona inaingia akilini kweli? Kwa hiyo mimi nikagundua hawa watu ni matapeli. Wamenitapeli mimi na wamejipanga kutapeli viongozi wetu mbalimbali kutoka kwenye kata huko kwenye matawi na kwenye wilaya, kwenye majimbo, hata kwenye kanda pia. Kwa sababu hivi wewe uliona wapi mgombea wa nafasi ya ubunge anatafutwa kwenye uwanja wa hadhara, kwenye mkutano wa hadhara? Lakini pili, wanasema viongozi wanasema kutafuta viongozi, wanataka kuwa na viongozi na viongozi. Hivi uliona wapi kiongozi wa chama cha siasa anatafutwa kwenye mkutano wa hadhara? Uliona wapi? Kwa hiyo chama hiki nataka niwaambie Watanzania, watu hawa ni matapeli, muwapuuze. Na nataka niwaambie Chauma ni hatari kwa maisha ya Watanzania kuliko hata CCM.
na sioni njia sahihi na nisingatengate maneno yani Chauma ni zaidi ya CCM kwa ufisadi wa nchi, kwa sababu hivi leo wewe unawaahidi watu kwenda kugombea ubunge, unanunua watu. Kwa mfano mimi tukiwa nao kwenye vikao, nimeshiriki vikao vyao vyote vya maandalizi ya CPC, yani kwenye maandalizi wewe fikiria watu wanatenda pesa, ninaziona kwa macho yangu, wanatenda pesa shilingi 400,000 kwa kila kiongozi kwenda kumnunua. Yani wamepanga leo ninazozungumza na mimi hapa, kuna baadhi ya viongozi wetu wanachama wa Chauma ambao walikuwa Chadema waliohamia Chauma wako kwenye makata huko, wanakwenda kuwanunua wa viongozi. Yani plani yao ni kwamba kwa kila kata wanunue viongozi wa kata, haijalishi wa mabaraza ni wa chama. Wamepanga kununua viongozi 4+, yani kuanzia 4 kwenda juu. Sasa unajiuliza, yani kwa macho yangu ya nyama, mimi mwenye kujitambua na kujielewa, ninajiuliza kwamba hawa watu ni chama cha upinzani au ni mfumo wa dola? Kwa hiyo kwenye vikao vyao wako huko viongozi wako huko wanachama wa Chauma wametapakaa kwenye kata huko kwa lengo la kununua wanachama wa Chadema. Sasa unajiuliza, hawa watu wananunua wanachama wa Chadema au viongozi kwa kazi ipi? Mimi nafikiri kazi kubwa ya chama cha siasa ni kushawishi wanachama kujiunga na chama cha siasa, sio kununua. Na haya mambo tumekuwa tukiyaona kwa CCM. Sasa leo chama cha upinzani kidogo kabisa kama Chauma kimekuja na mpango kazi wa kununua wanachama na viongozi wa Chadema. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania na waandishi wa habari kwamba Chauma ni zaidi ya CCM. Yani mtu, na niwaombe wa viongozi na wanachama wetu, asija akajidanganya mtu kwamba hizo ahadi wanazowapelekea na hizo fedha huko kwenye maeneo yetu huko kwamba hawa watu ni chama cha upinzani. Hawa sio chama cha upinzani, ni chama yani sijajua kwamba ni mfumo wa dola au ni mfumo wa nini, lakini hawa watu nataka niwaambie ni zaidi ya CCM, kwa maana sio chama cha upinzani, ni genge la matapeli. Hawa Chauma ni matapeli. Kingine ambacho nimekutana nacho kwenye vikao, wanapanga kwa siku ya kesho wamepanga kupeleka posta. Kila kata imepangiwa kwa Nyamagana na Ilemela, kwa maana ya Nyamagana ina kata 18, wamepanga posta kila kata kupeleka posta moja. Na lengo la posta hizi zinapelekwa kwa maana ya kwenda kuchukua watu kwenye kata kuwapeleka Buhongo. Ilemela ina kata 19. Wamepanga kila kata kupeleka posta moja, kwa maana ya kukusanya watu kuwapeleka Buhongo baadaye fresh. Hivi ndugu zangu, mliona wapi chama cha upinzani kinakwenda kusomba watu? Mliona wapi? Chama cha upinzani kinakwenda kusomba watu. Yani mantiki yake ni kwamba hawa watu sio tena chama cha siasa. Yani kama leo kina uwezo wa kwenda, yani wanashawishi watu kwa kwenda kuwasomba, kwa maana na sio tu kuwasomba. Kwenye mikakati yao nimeandika, ndugu waandishi wa habari, inaonyesha kwamba kwa kila atakayepanda kwenye posta atapewa shilingi 10,000 kwa kila atakayeingia kwenye posta hizo ambazo zitasambazwa kwenye nini, kwenye kata. Kwa hiyo ukichukua Nyamagana na Ilemela tuna kata jumla ya 37 wamepanga posta 37, lakini pia wameahidi watu kwenye makata huko pesa, vyakula na mambo mengi kadha wa kadha. Nataka nimalize kwa kusema kwamba hawa watu ni matapeli na waogope na wakae nao mbali. Hawa watu sio chama cha upinzani, ni matapeli kama matapeli wengine. Asante. Sawa.